Wapo waliwachwa na wapendwa wao na mama zao na baba zao. Mimi pia niliwachwa na mama yangu na baba yangu. Dori ametuacha leo. Kwa hivyo sote sisi siku yetu itafika. Haya yote ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu ambaye hatakufa. Na kifo cha ndugu yetu Mheshimiwa Dori ni ishara ya kwamba sisi sote, viongozi wote, ujuaji wetu wote, hata nyinyi nyote ni maiti watarajiwa.